Hello guys, mambo vipi jamaa wangu? Leo nataka tufunzane kitu kidogo tu hapa ambacho kitakuwa ni cha faster sana. Unajua sasa hivi tunaishi kwa karne ambayo cameras zimekuwa ni ghali, alafu pia tunataka vitu vizuri, tunataka kuona vitu vizuri. Lakini tunakuwa tunapungukiwa. Unaelewa? Tunaweza kuwa unaweza pata uko na kamera moja lakini unataka kuwa na kitu kizuri, unataka kupata maybe angles tatu. Unaelewa? Unajua wakati unafanya interview inafaa upate angle ya kwanza ambayo ni wide angle, alafu upate zile cutaways, maybe kama kuna watu wawili kwenye scene. Ushaelewa? So ukichukua angle moja inakuwa inaboa kidogo, lakini sasa utafanyaje na ilhali hauna hela za kutosha za kununua kamera tatu na vitu vingine kama hivyo. So leo tutakuwa tunajifunza kuhusu hiyo ni mbinu gani tunaweza tukaitumia ili tupate scene tatu, tukapate kuwa na kamera moja lakini tuwe na scene tatu na tuifanye scene yetu haikuwe ni rahisi, na tufanye video yetu ionekane kuwa ni nzuri zaidi. So shughuli nzima hii fuatana nami moja kwa moja ni kuelezea ni namna gani tunaweza tukafanya video yetu ikawa ni nzuri na ikawa ni stunning kabisa kwa ajili ya viewers ambao wanatazama. So twende nalo hadi tamati na itakuwa ni vizuri tena zaidi. Nifuate. Bwana, kama nilivyokuambia, leo nitakuwa na kuonyesha ni namna gani tunaweza tuka obtain scene tatu kutoka kwenye kamera moja. Unaelewa? So leo nitakwenda kitu cha kwanza nitatumia app moja maridadi inaitwa CapCut. So kwamba na I am advertising, but leo nitatumia CapCut. Nitatumia CapCut kwa sababu CapCut ndo app ama ndo software ambayo wanaitumia kila wakati kufanya editing zile ndogo ndogo, of course. Lakini nikitaka kufanya editings zile kubwa kubwa, nikitaka kufanya video ambayo ni 4K na vitu vingine kama hivyo, na kitu kikubwa zaidi, huwa napenda kutumia Adobe Premiere. So nitakufundisha namna gani tutaweza kuifanya hii kazi siku ya leo, na hii ndio CapCut yangu ambayo nimeifungua hapa. Najua unaiona. Hii ndio CapCut yangu, na hii unayoiona hapa, hii ni mahali pa kuimport. Cha niondoe hii ambayo nilikuwa nimeifanya hapo awali. So hii ni import table ambayo utaweka video zako ambazo haujazifanyia kazi ama video ambazo unataka uzifanyie kazi. So tutachukua video yetu moja hapa ambayo tumepiga na wide angle kabisa. Tumepiga na wide angle lens. So nitachukua tu download moja ambayo nilitoa tu kwenye internet. So niko na clip, na hii clip unayoiona hapa nimeiweka kwenye import table yangu hapa, na ukiangalia vizuri na ukiangalia kwa karibu, hii ni wide angle. Hii ni wide angle, so hakuna zile cutaways za mtu mmoja na mtu mmoja. So nilikuwa nataka nikuonyeshe tunafanyaje ili tuweze kupata scene tatu kutoka kwenye hii scene moja, na video zetu zikawa ziko mzuka sana na zikawa ziko very interesting. So utachukua hii video yako ambayo umeshoot kwenye field. Utachukua video yako, kama wewe ni beginner utachukua video yako utaiweka kwenye timeline. Hapa nilipoiweka hapa, hii inaitwa timeline. So tutaiweka video yetu hapo kwenye timeline. Alafu wakati tunataka kufanya kazi, mimi wanapenda sana wanapenda kufanya kazi video ikiwa nafasi, napenda kujipa nafasi. So kuna hii bar hapa ambayo imeandikwa plus na imeandikwa minus. Hii unaweza uka enlarge na kurudisha. Najua wengi ambao wamefanya kazi ya editing wanaelewa kile ambacho ninachokizungumzia hapa. So napenda kufanya kazi kitu kikiwa kikubwa namna hii, ndio inakuwa ni vizuri. So tuko na scene moja hapa. Hii scene tutaweza kuisplit vipi ndio ikawe scene tatu kwa wakati mmoja. Ushaelewa bwana? So twende na wewe pole, na kumbuka usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Itakuwa ni vizuri tena sana. So hii video tutaicopy, tutaichukua tena tuiweke juu,
tutaiweka, tunataka scene 3, ushaelewa? So hiyo ni scene ya pili, alafu scene ya 3. Sijui kama unanipata bwana. So hiyo ni scene ya kwanza, ya pili na ya 3. So kama ulivyoona hapa, this just hii ni video moja, ushaelewa? Lakini tunataka tu split ili tupate cutaways ambazo ni 3. Kuna usijui kama unaelewa, kama umefanya editing unaelewa, kuna ile mtu mmoja anaonekana, mwingine anaonekana, alafu tunakuwa na ile wide angle. So uta decide, so we shall just rename this one. I shall just rename this. Okay, kama hatuwezi kurename na hapa, lakini tunaweza kurename pia baadaye. So ni vizuri kama utarename hizi, ujue kwamba hii ndo scene 1, hii ndo scene 2 na hii ndo scene 3. Itakuwa ni bora zaidi ili uweze kufanya kitu cha uhakika. So kwa hii scene ya kwanza, so hii ya juu wacha tuichukue kama ndo scene yetu ya kwanza, si ndio bwana? Hiyo ndo scene yetu ya kwanza. So tutachukua hii, tutai-click, and then tutakuja hapa kwenye hii window hapa, hii player window ambayo umeonyeshwa hapa. Then uta-click, kuna ka icon hapa kameandikwa crop ratio. So tutakuja tufinya yako kanini, then tutakuja tu crop, labda tunataka scene yetu ya kwanza ikuwe ya huyu bwana hapa, ushaelewa bwana? Tunataka hii scene hapa ikuwe, labda hatutaki maybe mwili mzima, kitu kama hicho, ushaelewa? So tunataka ka scene ketu haka kakuwe ni katu kama haka hivi. So tutakuja tu confirm, hit confirm pale. So ukiangalia kwenye table yetu tutakuwa na scene ya mtu mmoja, ushaelewa? Hapo tutakuwa na scene ya mtu mmoja. So tukiplay scene yetu inakuja namna hii. Unaona? Hapo kutakuwa na scene ya mtu mmoja. Alafu kwenye hii scene ya pili tutakuja tumchukue huyu mwanadada hapa. Kwenye scene ya pili tutakuja okay. Ili tuweze kupata hii tutachukua ili tupate hii scene tena. So tunatumia hii kama scene yetu ya pili. Hii kama scene yetu ya pili tutaiweka hapa, tutairudisha hapa. Let me do this. Yeah, so tutafanya hivi. So tutarudi tena kwenye crop. Alafu tutakuja sasa crop huyu hapa. Tutakuja crop tumweke hivi. Sijui kama unanielewa mtu wangu. Tunajaribu kutafuta namna ya kuweza kujiminimize ili tuweze kupata kitu kizuri zaidi, na make sure kwamba kamera yako ni very clear, inafanya kazi nzuri, kitu cha uhakika. Ndo wakati una crop hai lose ile quality, ushaelewa bwana? Yeah, hai lose ile quality, itakuwa ni vizuri tena sana. So unakuja unarudia the same, unaifanya hivi. So tunakuwa tuko na scene 2 hapa. So hata unapocheza hii view hapa, utaona huyu anapocheza inakuja inabadilika kidesign fulani, ushaelewa bwana? Inakuja inabadilika kidesign fulani, inakuwa ni tamu zaidi. Unakuwa na scene 2. Unapokuwa na scene kama hizo, kwa mfano sasa turudishe hii ndo scene yetu ya kwanza, tunataka ibadilike na hapa. Hii ndo scene yetu, hii ni ya pili, alafu tuseme hii hapa tunataka ikuje mpaka hapa. Hii hapa tunataka ikuje mpaka hapa, alafu hii hapa nyingine, hii ndo inachukulia kutoka hapa. So tunakuwa na scene 3 hapa. So tukikuja tukiicheza hii, itakuja itakuonyesha first, second, alafu third, shelewa, inakuwa ni vizuri sana. So hiyo ndo njia pekee ambayo unaweza ukaitumia kuweza kupata scene 3 ukiwa unatumia kamera moja. Ni very simple kabisa, na ni kwa muda tu unafanya kitu kizuri na unahakikisha kwamba kitu kinakuwa ni cha uhakika kabisa. So mimi hupenda kuitumia hii CapCut, na usikose pia kusubscribe na kulike na kucomment pia hapo chini, ili ninapopata video mpya kwa ajili ya sisi beginners tuweze kujua nini tunachokifanya, ili nasi pia umejua tuweze kuwa mapro, tuweze kuwa wazuri zaidi katika hiki tunachokifanya ambayo ni editing. So Mungu akubariki sana, na nina imani ya kwamba safari yako ya editing, safari yako ya kufanya editing itakuwa ni mzuka na itakuwa ni nzuri tena sana. So hayo ndo yaliyokuwa yangu kwa leo. Najua unaenda kuwa na kitu kizuri baada ya kulearn video hii, na tafadhali usikose kusubscribe, kulike na kucomment kama umeipenda, na itakuwa ni vizuri tena sana. Bye bye.